If it is not safe, do not do it. Make it safe, then do it. In order to stay safe, be accountable and respect safety. Zero to hero. Kazi yetu kujenga kesho bora unajua. Yapendeza ukipenda mali unayotumia. Cha muhimu uhai tu. Ufanikiwa lazima. Mola kujalie uhai afya njema. Bila kesho uweze simama. Cha muhimu uhai tu. Ufanikiwa lazima. Tulianza pamoja, tunamaliza pamoja. Tena bila tatizo, we brothers, you know that. Daima mbele, never turning back. Everybody, let's go to 2020 without any harm. Mwambie mwenzio without any harm. Semi natega sikio, upewe maujuzi. Tumalize kwa sura ya tabasamu yeke. Sitoke ndani ya nyoyo zetu tukauwaza upotofu. Maisha yapo kokote hapa duniani, ukitafuta utapata. Everybody sikiza habari na ikujenge kifikira. Haturudi nyuma tukatishwe tamaa. Kushindwa kwetu ni mwiko. Hata kama umepewa dhamana ya kufanya kazi ya mtu, fanya tena, jali sana. Itakujenga kitabia bindu takufana chana kitunze. Why giving up wakati una miguu na macho? Imeandikwa utakula kwa jasho. Sogope pambana kusio mwisho. Hata Bill Gates alisha waikuwa wa mwisho. We hustle, no harm. Bado ujafa unawaza janam. Vipi paladiso? Usijisa ubana kusio mwisho. Don't give up. Usikate tama. Inawezekana. Usikate tama. Inawezekana kazi tufurahi. Inawezekana boresha huduma za jamii. Inawezekana miundo mbinu na uchumi. Inawezekana stay safe. Wote waliofanikiwa wana muda ule ule uliopewa wewe. Sekunde 60 zile zile. Saa moja lile lile. Saa 24 zile zile. Na siku 7 za wiki zile zile. Sasa jiulize, nini kinakosekana? Na jibu lako, fanyia kazi. Itawezekana.